Joharie, Joharie, ye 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 ye. Wanafunzi ambao tulihakikisha taaluma yenu tunaipandisha. Lakini kitu cha kushangaza leo hii mnapewa kazi. Mnapewa kazi, mnafanya utumbo utumbo. Sasa sielewi kwamba nia yenu kuvunja moyo sisi walimu. Lakini nasema ya kwamba hatutoweza kuvunjika moyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday you are Johari. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday you are Johari. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday you are Johari. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday you are Johari. Happy birthday to you. Makofi basi. Kitendo kinachofuata sasa hivi ni kitendo takatifu. Kila mmoja ateki glasi yake ili tuweze kugonga cheers. Haya, wote kwa pamoja tunanyosha juu, ninasema cheers. Okay, jamani, nashukuru sana. Thank you. Na leo nina furaha mwanangu kwa kutimiza umri huu. Na kutakia maisha marefu na jitihada nzuri katika maisha yako. Kumbuka mwanangu, dunia hada ulimwengu shujaa. Hivyo epuka na kuyumbishwa na dunia. Johari, sumesema mpenzi wako kuja kile kuja. Sasa iko wapi? Msiji uongo. Kitendo kinachofuata sasa hivi kuzima mishumaa na kukata keki. Tunaomba uzime mishumaa. Makofi. Tunaomba uchukue kisu na uma uweze kutukatia keki yetu kwa siku ya leo na kumlisha mama. Sherehe kiasi hicho. Nini tatizo mama? Hapana mama, najisikia tu kizunguzungu. Oh mamangu. Basi ukijisikia nafuu, rudi tafadhali. Na kuna matairi 200 ambayo yanatoka kwenye trailer zitapokea. Okay, samani kidogo eh. Hello? Hello. Sasa uko wapi mpenzi? Samani niko ofisini. Kwa hiyo nina shughuli nyingi za kufanya, sawa? Kwa hiyo vipi? Baadaye. Alo? Alo?
Napenda kusema ya kwamba hatutoweza kuvunjika moyo katika Johari. Tutajie sifa tatu za mwanafasihi. Samani mwalimu. Kwa hiyo kitu tunafundisha ukwepo? Mwingine wakumsaidia? Kwanza awe zao la jamii. Pili afahamu itikadi na mwenendo mzima wa jamii yake. Alafu tatu awe na fikra pevu. Mmefeli vipi wakati majibu yote mnayo? Johari, umeelewa? Sit down. Sasa napenda kurudia tena na tena. Kukukumbushani tena kwamba hatutoweza kuvunjika moyo, hatutoweza kuvunja katiba na taratibu zote za ufundishaji. Tutahakikisha tunakufundisheni kadiri ya uwezo wetu. Sitopenda kuendelea sana na sana. Majibu ya kazi mbovu mlizozifanya tutarudia katika kipindi kijacho, au tutafanya masahihisho katika kipindi kijacho. Sasa vipi kuhusu jibu langu? Maki umekaa kimya Johari, alafu mimi nazidi kuteseka juu yako. Tafadhali nikubalie, nakupenda Johari. Sikiliza Hans. Nina sababu kuu nne za kukataa. Moja, hatula ndani. Pili, kuja nikutia. Tatu, uniwezi. Nne, bado nasoma. Hivyo basi sikuhitaji. Sasa wote bado wanafunzi Johari, ndio maana nimesema sikuhitaji. Unampatilia mtu mwenye element na maisha? Hapo
Ansi. Salamu hakuna? Sina haja salamu yako. Basi, karibu matunda. Nimeshiba. Lakini, mpenzi wangu, eh? Leo, una nini? Eh? Usinikose! Uli mwenye kutakuja katika mwishiti yangu. Tena ukiwa na salamu zangu. Nalekwa nangu likuwa nikutambulisha kwa marafiki zangu. Na nilikuwa nimeshawambia kuwa utakuwepo. Lakini kutokea. Kwa nini umeniaibisha hivyo? Nasema nafahamu fika kwa shughuli nyingi za kiofisi. Ndio maana nikashindwa kuja. Na baada ya hapo nikaenda kwenye kikao. Nasema mapema kama utakuwa katika shughuli zako sio kwa na mpangilio maalum. Aya. Shughuli zako na mpangilio maalum. Si. Yaani kweli unasubutu kwa nini unataka kuzungumza puti kama huko? Eh? Na kamisha kauli yako. Na chonga mdomo wako. Kwani kazi ndio msingi. Umeendelea kwa binadamu yeyote. Heshimu kazi yako. Kwani ndio maana unapata hiyo kipato. Na wewe pia. Sasa iwaje uzungumze puti kama huko? Eh? Okay. Asante sana. Jackie. Jackie. Nasemaje? Naomba unisamehe. Ah. Utawezaje kumwomba msamaha mtu asiyekuwa na kazi maalum? Nisamehe. Yote ni kwa sababu na mapenzi ya dhati kwako. Naomba unisamehe. Mapenzi ya dhati. Okay. Nami pia nimekusamehe. Sipendi kukuzi Johari. Lakini utaki kunielewa. Kweli kabisa. Na istoshe. Siku ya leo. Tutakuwa tuko pamoja. Kweli Jackie. Kweli kabisa. Samani. Halo. Okay, nipe dakika 15. Ya. Johari. Ah, kuna sehemu inahitajika. Hivyo, nitarudi baadaye kidogo. Sawa. Shinyanga, ni watu kwa Mbaragani. Ni kwamba mtigo uliokuwa umetuma juice bado hujaupata. Kwa hiyo nataka maelezo mafupi kuhusu. Sasa hichi ndicho ambacho umenitia? Ndio boss. Kwa nini unashindwa kujibu mwenyewe? Nimeshindwa boss. Kwa nini ushindwe? Boss, faili ile maelezo muondoka hata namba yako umeenda kutuma mzigo. Na yeye kwa anahitaji niwajibu leo hii. Hivi nikashindwa kabisa. Ala. Yaani kwa msikize mtemne mafaili, ndio maana yake. Nini maana secretary Jude? Nini maana secretary? Eh? Secretary maana yake wajibu tu majibu kwa ofisi. Utafute mafaili wajibu majibu watu ambao yuko sahihi. Eh? Unakuja unaniambia boss nimeshindwa kutuma faili, maana yake nini? Maana yake nini Juliet? Maana yake nini? Lakini boss umetafuta bila mafanikio yote. Hivyo nikahitaji msaada wako. Kazi zote na majibu yote ya kazi yako. Na kuhusu mtigomba haujaupata. Watapata kesho. Asante boss.
Ila lazima ufanye kazi kwa uyakinifu. Fanya kazi atua, fanya kazi ngazi kwa ngazi, atua kwa atua. Sio kulupuka tu, ujui niko wapi, ujui niko na nani. Okay. Samani boss. Kazi njema. Johari. Nzuri. Samani kwa usumbufu. Nimekuletea zawadi. Hii ni kidhibitisho tosha kwamba nakupenda na nakuhitaji. Napenda uwe wangu. Tafadhali naomba upokee zawadi zangu. Na usadiki ya nisimai. Mbo pokejo. Uko kote liko toko, mkosa mtu wakumpa vizawadi vyako, pako ndete mimi. Tafadhali, na mbo poke. Kwa sababu na kupeni, na nakuhitaji. Kiliza kijana. Silubuni kwa vitu vya kijinga kama hivi. Umesikia? Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. La sivyo. Alikuwa kusijua yangu kutoka, ila nanibili nitoke. Lakini Jackie, kwenye ulinembia nijia wakati unajua na safari zako? Johari, kuwa mwalevu. Ndomani kakua mbarazi kwamba alikuwa kusijua yangu. Bali, ni majukumu tu ya kimaisha. Majukumu! Sasa nimechoka, Jackie. Kila nikija, mala unahitajika ofisini, mala una majukumu ya kimaisha. Hivi, ni lini utapata muda kana mimi na kutuliza mtima wangu? Ni lini, Jackie? Sikiliza, Johari. Hai majukumu ya kikazi ambayo ninao mimi si kwa ajili yangu peke yangu. Ni kwangu na kwako pia.
Sasa iwaje unachokizungumza unataka kunielewa? Lazima unielewe. Sawa? Kwamba kazi ni lazima nifanye. Na wewe lazima nikuthamini. Hebu naomba unielewe. Nakupenda sana Johari. Ninakuhitaji. Nahitaji penzi lako la dhati kutoka moyoni na si pesa zako. Na thamani ya penzi langu katu haitolingana na hizo pesa. Ni kweli kabisa mpenzi wangu, tukizungumza. Kweli kabisa. Hata mimi penzi langu kwako lipo kwa ajili ya pesa. Bali ni upendo wa dhati unajengeka baina yangu na ya kwako. Johari, nakupenda sana, kwani utakunielewa? Kama ningelikuwa kipofu, basi ningemwambia Mwenyezi Mungu anifungue macho kwa siku moja ili niweze kuwatangazia binadamu kwamba nakupenda. Hata kama ningekuwa kilema ningeambia Mwenyezi Mungu hebu niumbe, niweke miguu yangu, niweze kunyanyuka niwatangazie binadamu kama ninakupenda. Chini cho kizungumza kwa mtakunielewa. Ah. Na kwaidi kitendo cha akitojirudia tena tena na tena tukatuko pamoja iwe mambo nielewe. Wewe ndio wangu, wewe ndio uliye mtimani mwangu. Bila ya wewe sawa na bure katika hii dunia. Nakupenda sana. Nashukuru kusikia hivyo, lakini kumbuka mapenzi ni vitendo wala si maneno. Usijali kwa hilo Johari. Narudia tena. Na tena. Nakupenda. Kuliko kitu chochote. Sawa? Wasichana wengi wamekuwa wakitamani kuwa nami kimapenzi. Hata mwanamke yote nimtakaye hawezi kunikataa, kwa kuwa nina nyumba nzuri, gari nzuri ya kutembelea na nina pesa. Hivyo wengi wanatamani kuwa na mimi. Kujua pesa nimezipata wapi? Maisha ni mtego, ukiutegua umefanikiwa. Hapana mama. Una nini? Niko mzima. Mzima wewe? Ndiyo. Ulikuwa wapi? Umebeba nini? Hebu leta tuone.
Hivi ni vitu vyangu binafsi mama. Mwenzio ukaja muda mrefu sana ili msome. Eh? Hivi na wewe unachukuliaje masomo haya? Eh? Upo upo tu basi. Endelea. Kujua kuenea Kiswahili Afrika Mashariki na tukiangalia ujio wa Waarabu, Wazungu na Wajerumani. Mimi sijana kama naweza nikasoma nikaelewa, funika vitabu vyako. Kweli unipendi? Hata tasawati zangu nazo umezikataa. Mbona unaumiza moyo wangu? Shit. Huo ni upumbavu. Ulishapewa sababu kuu. Yes! Nne za kukataliwa. Kwa nini unganganie mtu asiyekupenda? Ukizingatia mwanamke mwenye na maibisi ya tumbo. What is this? Hans. No! Kukua nampenda kwa dhati. Basi tukiniita mpumbavu, ukosei. Kukua nampenda kwa dhati. Basi ya tukinisha pumbavu kusei. Mimi nilikuja kusoma kama utaki basi. Na kwa kikishia kwa huyo mwanamke utabaki kuwa mshika pembe wa mtu wa kumwagwa na kumuminwa. Mimi naendelea na kasi za ajabu. Goodbye. Johari. Johari, kuna kitu gani kinakusumbua kichwani mwako? Hamna kitu chote kinachonisumbua. Kumbuka mwanangu, mimi ni mama yako. Nimekuwa sikuelewi siku hizi. Upatapo matatizo, hakuna kukusaidia zaidi yangu. Mama. Hakuna tatizo lolote linalonisumbua. Ningekuwa na tatizo ningekwambia, bali tu masomo ndio yamekuwa magumu. Ni lazima wewe magumu mwanangu, mchumia jiwani hulia kivulini, ila nakusihi. Dunia hadaa mwanangu, ulimwengu shujaa. Unamaanisha nini mama? Rejea siku ile katika birthday yako. Kuna jambo limejitokeza leo asubuhi. Silielewi na wala sijalipenda. Ni vitendo vipi hivyo mama? Mbona sikuelewi? Kuna kijana nilimemwona leo hapa asubuhi. Naamini alikuwa akitokea hapa. Alikuwa amebeba vitu vyake mkononi. Ni kweli. Yule kijana amekuwa akinisumbua sana. Ni mwanafunzi ninayesoma naye. Shule moja, darasa moja. Amekuwa... Hebu nieleze, wewe ni mwanangu. Kwa nini usinieleze? Akinitaka kimapenzi. Hayo ndio nilikuwa nikikwambia mapema. Kwa nini ulikuwa ukuniambia siku zote hizo? Umeweka mambo yako ya chini chini mpaka saa hizi. Sasa ninachokuambia, nataka masuala haya yote yafike katika uongozi wa shule. Umenielewa? Umenielewa? Helen, bunda kunaribia mwendo kasi wangu na breki zangu. Kujatulia yo. Sijatulia kivipi? Wakati mwenzio nipo katika hali mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu. None baadaye. What? Sasa vipi kuhusu swala langu? Mbona imekuwa ni wimbo kwako? Mbona unajibu lolote? Mkono. Hasi nampenda sana, sana. Tena zaidi ya sana. Naomba umwambie kwamba
nataka niwe wake wa milele. Na kama usitokuja kuniuza katika moyo wake. Nione baadaye. Mkono. Problem. Mkono, umekula? Yani katika siku nilizokuwa nategemea amna siku utakaoongea kauli nzuri katika maisha yako kama leo. Yani leo umeongea good point. Hapa nilipo humu ndani utazani kuna mtu ameshika kijiko halafu anakwangua kwa kwa. Najikaza tu kisabuni. Basi usijali. Leo nataka nikupe offer ya lunch. Umesikia? Nataka ushibe afu mazuri mengi tuongea baadaye. Yote? Ah, sijali. Sasa, nakuhakikishia kwa nini nimeitwa jina la mkono wa mkonule. Ni mtaalamu wa kuunganisha vitu. Yani kama ni mchezaji mipira iliyokufa. Leo nitahakikisha unaongea na us face to face. Yani uso kwa uso na uamini kama kweli Ans, I love you. Hi. Kika jina lako limesadifu wazifu wako wa ndani na nje. Yaani mkono wewe ni muongo. Wewe wasifu wangu wa ndani unaujua wewe. Piu! Mmoja wapo ndio huu. Mtu usiokuwa na malingo unimsikiliza kila mtu. Okay, thank you. Naomba unisikilize kwa ujumbe nilokuletea. Take this. Umetoka hapa. Shika usome. Ila naomba usinitokomeze kwa jibu. Next time nita going kuja kuchukua jibu. Baadaye. Okay. Umeletwa hapa kuja kusoma au mapenzi? Utaratibu wa shule ni kuhakikisha kila mwanafunzi anakuwa na nidhamu, adabu na utii. Sasa, kwa kuwa umekubali mwenyewe kuwa barua ni yako na umenihakikishia kuwa sheria za shule haziruhusu kuwepo kwa aina yoyote kimapenzi, hivyo basi kuanzia sasa wewe si mwanafunzi wa shule hii. Ha, ha. Na hivyo hutoruhusiwa kufanya mtihani wa kidato cha sita. Mwalimu, ni hivi, naomba nieleze kila kitu. Hilo limeshapita, halina mjadala. Mama hawezi kunielewa. Toka. Na naomba samahani mwalimu. Ni kwa hiyo sitorudia tena. Get out. Hands. Get out. Shindo yaliyokupeleka ukapalamia mapenzi. Eh? Yaani ungejua jinsi ambavyo nakugaramikia kutoa pesa nyingi ili upate elimu bora mwanangu. Usingefanya hivyo. Kwa nini lakini umefanya hivyo? Hans. Kwa nini? Mama. Unionee huruma hata mimi mamako. Naomba samahani mama. Nimekosa mama yangu. Sitarudia tena. Mama, naomba ndio kaniombe ruhusa niweze kufanya mtihani wangu kwa mwezi kidato cha sita. Tafadhali nahitaji elimu. Nisamee mama. Yaani umefanya hivyo makusudi ili nikawapigie magoti hao. Eh? Hapana mama. Kwa nini lakini? Najutia kosa langu. Hivi ni nini hasa? Huyo msichana
nilimpenda mama. Lakini kwa hili na kuhakishia mama sitorudia tena. Ebu niahidi kama hutaweza kurudia tena. Niahidi? Na kuahidi mama. Mwanzo na mwisho. Sifanyi tena. Tumeanza uhusiano wetu. Hujawahi kuzungumzia swala hili hata siku moja. Suchi. Nini? Tutakuwa mke na mume. Na tuzae watoto. Hatimaye na mimi nionekane mwanamke katika jamii. Watu wengi wamekuwa wakijiingiza katika masuala ya ndoa bila kujiandaa. Na baada ya muda ndoa huvunjika na kuwapa taabu, shida watoto na hatima yote kuwa watoto mitaani. Kwa hiyo mambo mazuri hayatakiwa haraka. My love. Jackie. Kaa ukijua kuwa ngoja humiza matumbo. Nimeshasubiri sana. Mbona Hello? Niko mbali kidogo. Kwani wewe uko wapi? Mimi nipo kwako. Lakini sijui kama nitakuja. Najua lakini naomba uvute subira kidogo eh? Sawa. Lakini uko mbali mimi kusikokuwa na jina. Nakuja. Naomba unisubiri tu. Na majibu yako wala yanidhishi maliza wangu. Una nini kinachokusumbua? Sawa, hapana tulizo lote. Nakuja. Basi usichelewe. Si unajua mimi nikikukosa huwa nakosa raha. Nakupenda. Nashukuru, asante. Unashukuru. Jackie. Basi niambie kama unanipenda. Sasa hivi unajua ni kiasi gani nakupenda? Nikupe penzi la aina gani? Uridhike. Usitoke nje. Umekuwa mtu wa kunidanganya, Jackie. Anyway. Unaweza ukaniambia ni nani ambaye amekupigia simu? Huyu ni ndugu yangu, hata nikuelezea huwezi kumfahamu. Ni ndugu yako. Jackie, usinifanye mimi ni mjinga.
Unasikia? Nina mashaka na hiyo simu. Mashaka? Yeah. Mashaka ya nini? Eh? Hebu naomba nieleze. Unielewe kitu kimoja, sawa? Niamini kama ninavyokuamini. Sawa? Tutazungumza baadaye. Jack. Yeah. Lakini kama ukijua kuwa hakuna marefu yasiyo na ncha. Kimbona napenda kutesa moyo wangu. Masuala ya kiofisi ndio ambayo amenibana. Johari. Choko mwenye kupenda sana. Na kifo ndicho ambacho kitatutenganisha mimi na wewe. Mimi nimeshachoshwa na mesali zako za kila siku. Hebu elewa kwamba na mimi nina nafasi katika moyo wako. Kwa nini kila ninapokuhitaji utaki kuitikia wito wangu? Ni kweli ambacho tunakizungumza. Lakini kaa ukitambua kwamba maisha sasa ni magumu sana. Bila kujibidisha uweze kufikia malengo unayotakayo. Ndomo ni kwa katika rio la lamiki hayo. Na maendeleo la taifa letu natokana bidii zetu sisi. Na mimi mmoja mtafuta maendeleo. Sasa kwani utakunielewa? Sawa Jack. Lakini naomba uelewe. Moyo wangu na mapenzi yangu nilishaye kabisa kwako. Nakumbuka wewe ndiye mwanaume wa kwanza kujua usichana wangu. Tangia hapo sijui kuwa na mwanaume mwingine zaidi yako. Nimeshakana sana na mama yangu kuhusu suala la mapenzi kabla ya ndoa. Lakini nimekuchagua wewe. Nikaona ndio utakaye nifaa. Sasa najutia nafsi yangu. Kwani nateseka Jack. Nateseka kwa pendo lako la dhati ambalo ulijali. Na hasa katika kipindi hiki kigumu. Ninachokabiliwa na mtihani wa kidato cha sita. Kwa nini lakini? Sikiliza. Sikiliza Joel, sema hivyo. Unaumiza mtimo wangu. Nakupenda bado, nakuhitaji. Na bila wewe ni sawa na bure katika maisha yangu. Ni sawa na bure kabisa. Na nakuomba usijutie uamuzi wako. Kwani bado wewe pekee moyoni mwangu. Unataka niseme nini? Ujue kana kupenda ama nifanye nini? Ila maswala tu ya kiofisi ndio yananitinga, lakini sitaki mimi uwe katika hali ambayo uko nayo. Naomba unielewe. Kufanya mtihani ni haki yake. Lakini pindi mwanafunzi anapokiuka utaratibu na sheria za shule, nina uwezo kumfukuza kabisa na hata kutofanya mtihani. Hans ni mwanafunzi mzuri sana kitaaluma. Lakini ameacha aliyomleta na kuparamia mapenzi. Nafikiri utakuwa umesahau ile barua ya kufuzwa kwake shule. Ni jinsi gani nilivyoelezea kwa mawanda mapana. Imejitosheleza kabisa. Ndiyo mwalimu. Sisi sote ni wazazi, Na tunapenda watoto wetu wapate elimu bora. Sasa itakuwaje mtu kafika kidato cha sita alafu ashindwe kufanya mtihani? Ataenda wapi katika ulimwengu huo wa wasomi? Kwa hiyo unataka kunishauri nini katika hilo? Huoni katika ulimwengu huo wa wasomi atapata tabu sana? Na taifa zuri ni lenye wasomi wenye vyeti mwalimu.
Hilo limeshapita. Na hata yeye mwenyewe nilishamwambia halina mjadala katika kipindi kama hiki. Ni sawa kabisa mwalimu. Lakini kakili mbele yangu kwamba hata rudia tena kufanya kitendo kama hicho. Naomba umsamehe. Tumsamehe kwa lipi? Ameshajiingiza ndani ya mapenzi. Haitowezekana. Ameapa lakini mwalimu hatorudia mwalimu nisikilize mimi. Tafadhali sana. Nisikilize mimi mzazi wake. Kwa hiyo unataka uniambia nini wewe? Kwamba tatizo lote likitokeza hilo litakuwa ni jukumu lako. Langu mimi mwenyewe hakuna mwingine zaidi. Nitachukua dhamana hiyo kweli. Nitajaribu kuongea na ofisi ya nidhamu kwa taarifa juu ya hili. Na kuhusu mtihani mwalimu. Haji mapema siku ya mtihani. Nashukuru sana mwalimu. Kazi njema hebu. Asante sana. Tajitahidi kumuhimiza wahi kuja kufanya mtihani. Okay. Asante sana mwalimu. Kwa tunapigia sehemu gani? Hapa, hapa hapa. Tupige tu hivi. Mkono, jamani samanini, usipige picha kwanza. Sitaweza kupiga picha. Mpenzi wangu ananisubiri. Haya, niambie mshika pembe. Mzee wa kumiminwa. Nikupige peke yako au tuje tuweke pozi tupige wote? Au nipige na rega? Mama.
Ikiwa maisha utapanda tabu, rafiki yangu wa karibu. Naona mzee umekula pozi la ajabu. Sijui una discuss nini. Hans bwana. Nadhani utashangaa vazi nilokuondokea leo. Ili inaitwa Lumba style. Sinajua? Acha. Acha. Acha mambo ya. Niambie mzee wa kushika pembe wa kumwagwa na kumiminwa. Wewe mkono umespendi kuitwa hivyo. Ukweli unauma eh? Mbona mimi sijakuita mzee mwendo kasi? Tena na dibleki yake hajao. Tuachane nayo. Ron mikuja na habari mpya kabisa. Tena professional. Habari gani? Kuhusu yule. Johari kipima joto. Johari? Yes. I said mkono asante sana rafiki yangu. Sit down. Wewe ni mpijwa nikakwambia. Unakuja papawa papawa. Tulia chini. Mimi nani? Eh? Mimi ndio mkono wa mkono. Nitakupa full frustration. Niambie basi amekwambia je Johari. Mamake Johari anauma sana. Na nimeona wakimpeleka hospitali. Yes. Basi tuende sasa hivi unipeleke mamoja tende kamuone. Trillions. What is the problem? Lakini yule ni mwanafunzi mwenzetu. Nafaa tuende tukamjulie hali. Papala zako ndo zinakuponza. Niachie mimi aruatane mkono wa mkonule. Mzee wa hali mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu, spidi za ajabu. Nitamaliza kila kitu tutakuwa safi kabisa. What is the problem? Ta finish. Next time nitakwambia tuende. Okay. Samani nakuja. Nimefurahi kukuona Johari wako. Wewe unifungia mlango. Jack, kuna unapenda kutesa moyo wangu. Ah, nilikuwa natafuta funguo inaweza kufungulia. Jack, Jack. Nahitaji msaada wako wa hali na mali. Kwa kuwa niko peke yangu. Na hali ya mama sio nzuri. Jack, naomba tushirikiane kwa hilo mpenzi wangu. Ah, Johari. Nadhani nafahamu fika kwamba majukumu mengi sina kikazi kufanya. Hivyo ushirikiano wangu mimi ni kujua kiasi gani cha pesa ambacho ndaiwa nami niweze kutoa na si vinginevyo. Basi twende hata mara moja ukamuone. Johari, Johari amesema kwamba sitoweza kwenda na kazi nyingi za kufanya. Kwa nini utakunielewa? Unasubutu kusema upusi kama huo? Unasubutu kusema upusi kama huo? Mama yangu ni mgonjwa na wewe ndiye mwandani wangu. Nilizani utakuwa mstari wa mbele kunisaidia. Matokeo yake unatanguliza pesa kuliko utu. Kwani unakuwa hivyo? Sasa mimi daktari kumlegenda mgonjwa atapona. Jukumu langu ni kutoa pesa mgonjwa ashughulikiwe na sio vinginevyo. Johari. Johari. Kwani unasubutu kwani kunyanyua mkono wako na kunipiga kibao mimi? Kweli? Ndio pia kibao mtu mwenye wazi kunipiga zake. Sindio Johari?
Asante sana Johari. Nataka shilingi ngapi? Shilingi ngapi?